ikawa hakuna ruhusa kumlani Imam Ali alayhi salam. Na katika khutwa mkenda katika misikiti mtasikia khatibu akizungumza, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Yeye Umar bin Abdul Aziz ndiye aliyetia kipande hiki pale alipopatoa kumlani Imam Ali alayhi salam. Ika sasa yazungumzwa pale, lakini ukienda katika khutba utakuta wakitajwa wote makhalifa kabla ya Imam Ali alayhi salam, wapewa sifa zao. Lakini mashekhe wetu, na sijui wakinisikia mimi kama labda kesho khutba zitaondolewa tena, wakifika kipande cha Imam Ali huwa wamwita Imamul Mashariq wal Magharib. Na wamwita hivyo kwa sababu ndio wayasomao vitabuni. Kwa Imam Ali ni Imamul Mashariq wal Magharib. Sasa ndugu zangu, haya yote tumefika hadi hii ya leo, wakitajwa watu kama hawa huonekana sisi tufanya dhambi za kuwataja. Watu wamebadilishwa, na wamebadilisha waliposhika watu majeuri kuanzia huo wakati wa Muawiya. Alitumia silaha gani? Alitumia vitisho, watu wakiteswa na wakiuliwa wakiwa watajaribu kuyafufua ya watu hawa. Akatumia hongo, watu wakapawa mali chungu nzima. Yote haya Sheikh Abdillahi Nassir ameyataja katika kitabu chake. Watu wakawa wahongwa, na lililoathiri zaidi ni kubadilisha yale mafunzo ya Uislamu. Watu wakatiliwa mambo ambayo yamebadilisha misimamo ya Kiislamu. Watu wakawa sasa hawasimamii tena haki, waangalia matumbo yao. Watu wakawa waelezwa, sasa hivi kuna ma-TV, kuna ma-radio, kuna magazeti. Wakati ule kulikuwa hakuna vitu hivyo, lakini Muawiya alileta watu wakiitwa watoa visa, akiwaeneza misikitini. Watu wakawa watolewa visa vya uongo na kutajiwa hadithi za mtume za uongo, lakini zikafanya ndizo kampeni zinazofanywa watu kuharibu akili zao. Sasa kipindi hiki vizazi hivi vilipita vikapambana na mambo kama haya, na watu wakawaacha kuzungumza. Wewe mathalan utasoma katika kisa, uangalie Waislamu wakiwafika hadi ya chini namna hiyo,